Wahusika watatu ambao wanakisiwa kuhusika katika mauaji ya Jane Mwende wamewezwa kukamatwa sasa hivi tunavyozungumza. Ikumbuke kwamba Jane Mwende aliweza kupotea siku kadhaa ambazo zimepita, na juhudi za polisi kumtafuta ziliweza kuambulia patupu, ila siku ya leo aliweza kupatikana mwili wake ukioza katika mojawapo ya pit latrine katika eneo la Mlolongo. Inasemekana kwamba mshukiwa mmoja mkuu ambaye ni mwanamke anayeshukiwa kwa sana na DCI bado hajapatikana, ila watatu hawa tayari wameweza kupatikana na wameweza kuzuiliwa, huku mshukiwa mkuu akiendelea kusakwa na maafisa wa polisi. Kumbuke kwamba sasa hivi tunavyozungumza, taarifa hizi za Jane Mwende ndizo zinazoendelea kutrend sana mitandaoni. Ikumbuke kwamba alikuwa ni msusi mmoja kutokea eneo la Mlolongo, na vyanzo vinasema kwamba huenda kifo chake kimeweza kuchangia pakubwa sana na masuala ya mapenzi. Huenda kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yake na mpenzi wake, na the third party huenda hakupendelea, na hivyo ikachangia pakubwa mauaji yake. Sasa hivi uchunguzi unaendelea, na sisi kama Vic Dimpos tunaendelea kufuatilia taarifa hizi za Jane Mwende, na updates zote utakuwa unazipata. Subscribe kwenye channel hii kwa mengi zaidi, na bila shaka you will be updated, au sio? Peace.